Kristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Mimi Padre Duncan Okebe Onyango wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Matumaini, nina furaha kubwa kuwaleteni kanda ya Blessed Alamano Kiahuria, wakiwa wametoa kanda lao ya kwanza itwalo Shughuli Zitaisha Lini. Nina matumaini kwamba kanda hili litawasaidia kusali, itawabariki na itawasaidia kuweza kukua karibu na Kristo ambaye anatualika kila mmoja wetu. Na Mungu Baba Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sheria ya